A professional footballer's life is a strenuous one. It requires a lot of preparation, patience, talent, and a little bit of luck. A lot of players' efforts go into maintaining the high level of performance required to make it at the club level, for which he is handsomely rewarded. A police officer, on the other hand, is not just a person in uniform. A true officer forms specific character traits over the years. These trait values are loyalty, duty, respect, selfless service, honor, integrity, and personal courage. The game of football has long been the place where greatness shows itself, and now we have the ultimate example. Meet George Maelo, who is both a Sofapaka Football Club player and a Kenya General Service officer. A man who fell in love with football in Zoia Town, Bungoma County, got to be in the great books of history of home club Osirian All-Stars, Red Berets FC, then Police FC. However, his parents insisted on education rather than football, a task that was very challenging to balance. Tulikuwa baadhi ya watu baadhi tulibahatika kwa cheza. Ilibidi unatoka class unakimbia kiwanja. Mazoezi hata kama ni 1 hour, 2 hours. So ni kutoka hapo nikajaribu nikaingia Nzoia. Nzoia kidogo vile nimeingia kidogo Nzoia ikavunjwa. Kuvunjwa Nzoia nikikuwa bado na bambanya niende college ama nifanye nini? Jipia mzee babangu alikuwa hataki nicheze mpira, alikuwa anataka sana nisome. In the year 2016, he put ink to paper to join Batoto Bamungu. Maelo ni mchezaji wetu ambaye kwanza tunashukuru nini idara ya polisi kwa sababu zingine si rahisi kuachilia mtu ambaye ni mfanyakazi wao kuchezea timu ambayo si ya idara, lakini kwetu ni baraka kwetu. Kwa sababu mkiwa na kijana ambaye anatoka kwa idara, inachangia vitu vikubwa. Kwanza kwenye timu yetu naona siku hizi discipline iko juu. Maelo, who is serving as a paramilitary officer and assistant head at the G.S.U. Sports Department, is a graduate with a bachelor's degree in Criminology and Forensic Investigation from the Egerton University. Ya kwa kazi rahisi imekuwa kazi ngumu kwamba lazima ujinyime. Na kitu mzuri kama unaitafuta na kitu unapenda, hautasikia uchungu. Ni kupanga kazi vyema. Ukipanga kazi vyema, unaamka mapema, unaenda ofisi, unatoka ofisi, unaingia mazoezi. Kutoka mazoezi unaingia, unarudi kazi. To his teammates at Sofapaka, he takes in the advice both when good or bad. Kuna hiyo training na unapushwa to the maximum or to your limits, so inafanya kuna vitu zingine uwezi ona kazi tasumbua na zikusumbua hautaonyesha. Yeah, so hata kwa game ikifika anahitaji kuambiwa kitu tunamwambia na anaitake, ataitake amekasirika ni sawa, aitake hajakasirika ni sawa, but part of our business is tucheze tushinde. To the young footballers looking up to him, Milo's parting shot was never to stop dreaming but to wake up and chase their dreams. Kesho iko mtu atakuuliza swali, ulifanyia nini ile kitu kidogo nilikupea? Kama ni kazi nilikupea kazi, ulifanyia nini? Kama ni talanta, ulifanya nini? George Maelo believes that the 2018-2019 KPL race between Gor Mahia and Sofapaka is going down to the wire, and as this unfolds, he believes that he will continue balancing the ball on this ground as he balances his gun while serving the nation. Chris Migwambo, Switch TV, from the Isili High School grounds in Nairobi.